Hey, young man. Yes. Vipi? Salama. Bona mu unatoka kwenye bafu ukiwa kifua wazi na mna hii? Sisi tuko na mabibi huku bwana, sijui umetokea wapi. Hiyo kawaida ya kuoga. Hey, lakini unavalia huko bwana. Sasa tunapita hapa tukifua juu hivi unaonyesha wanawake wetu huku nini? Vile nini huko mwanamke? Bwana wewe, unarejea huko, unaoga, unamaliza alafu unavalia huko. Si usipite hapa hapa bwana, sisi wenzetu ni wazee, wake wazee, si usianze kuonyesha vifua. Samahani. Eh? Samahani. Eh bwana, sasa kesho usirudie bwana. Sawa. Lakini hiyo pia ni rule hapa. Eh, hiyo kwanza, hiyo ndio sheria muhimu zaidi ya hapa. Hapa kwenye hii plot sheria number 1, mwanamume usioge ukatembea tembea kifua kikiwa kinaonekana huku, hasa na wanawake. Sawa sawa. Lakini hiyo ndio sheria kubwa zaidi. Nimefunika kidogo. Umefunika hautaki, unafunika kabisa kabisa. Hatutaki wanawake hapa, hata wasichana atisiwi waanze kukuona kuona unatembea tembea ati eh wanaanza kupata my ideas. No, we don't work like that. Okay? Eh, kwa hiyo iwe ya mara ya mwanzo na ya mwisho wewe kufanya hivyo. Sawa sawa. Sawa sawa, nimekupata na nimekusikia vizuri. Eh bwana. Eh, usirudie tena bwana. Hatutaki watu waanze kupata ideas mbaya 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 hapa. Sawa sawa. Sawa. Eh bwana, kesho isitokee. Sawa, kunjena. Salama. Ah, safi. Asante. Eh. Huyo bwana. Mbona ule mwanamume kwenye amevaa nguo pia? Hata anakuanga na mbinu nguo. Kaja tuna na mbaya. Kesho unajua hizo za Joyce size ya Joyce, si ndio? Niliwapigia kesho wanafunga demo by the way.
Zile za kina Joy, masai, si unajua ile bezu ya. Najua. Lakini usinidanganye, weka ala mume wa shida yako ni kulala sana. Astalala. Wewe unadanganya. Nikaenda kununulia na wapi pale chini kwa banda ama huku. Kwa ile kona. Ile kona. Na hapo maduka kwa na zile makati na mboga. So hata mimi ndaenda kuchukua makati. Sio unaona hadi nyumba yangu sasa nimefua kati. Kwa nini umetumwa? Mimi nilikuwa na kati mbili. Baba chamtumia ndo. Alitumia jana. Alikutumia? Ndio maana umechangamuka. Sinajua. Ni mama wewe. Cheki. Acha niangalie chai yangu. Nimeweka hapa. Sikia cha chai. Ni sawa wote nikuja kunjoa hapa. Leta onana uweke hapa mama. Sawa. Haya.